bakar biasa. Yuwaja atakuja yule kijana wa ndoto. Waza waza wakajipiga. Sasa ndugu zake hivi tumtende nini? Huyu kijana yupendwa sana, hata baba yetu hatuthamini. Vijana wamepandwa na wivu, utundani yao wadidimia. Hatutakubali, hatutaruhusu tukanyagwe na huyu kijana. Wanapanga njama dhidi yake. Aulala, asiye sitia anatazama dhiki ya Yusufu. Bwana abadili mwisho wa mwendo. Yusufu kawa kiongozi pale Misiri. Kweli Bwana halali ya badili mikono. Atatenda Mungu wetu, anatazama masaibu yako. Tulia, tulia kwa Bwana, badili mikono. Maulana, asiye sitia anatazama dhiki ya Yusufu. Bwana abadili mwisho wa mwendo. Yusufu kawa kiongozi pale Misiri. Kweli Bwana halali ya badili mikono. Atatenda Mungu wetu, anatazama masaibu yako. Tulia, tulia kwa Bwana, badili mikono. Kibindoni mwa ufukara, mbadili misho shama, kamkweza akawa ni malkia. Ana mipango mema juu yetu, atazama shida tulonazo aingilia. Na yeye atatuwa hatuwachi matatani. Matatani, hivyo tuhakikisha kuwa yeye ndiye Mungu. Na yeye atatuwa hatuwachi matatani. Matatani, hivyo tuhakikisha kuwa yeye ndiye Mungu. Tazama mwana dada Esta, katoka kibindoni mwa ufukara. Mbadili misho shama, kamkweza akawa ni malkia. Ana mipango mema juu yetu, atazama shida tulonazo aingilia. Atatuwa hatuwachi matatani. Matatani, hivyo tuhakikisha kuwa yeye ndiye Mungu. Mungu wetu, na yeye atatuwa hatuwachi matatani. Matatani, hivyo tuhakikisha kuwa yeye ndiye Mungu. Aulana, asiye sitia anatazama dhiki ya Yusufu. Shawa mwendo Yusufu kawa kiongozi pale Misiri. Kweli Bwana halali ya badili mikono. Atatenda Mungu wetu, anatazama masaibu yako. Tulia, tulia kwa Bwana, badili mikono. Maulana, asiye sitia anatazama dhiki ya Yusufu. Shawa mwendo Yusufu kawa kiongozi pale Misiri. Kweli Bwana halali ya badili mikono. Atatenda Mungu wetu, anatazama masaibu yako. Tulia, tulia kwa Bwana, badili mikono. Maulana, asiye sitia anatazama dhiki ya Yusufu. Shawa mwendo Yusufu kawa kiongozi pale Misiri. Kweli Bwana halali ya badili mikono. Atatenda Mungu wetu, anatazama masaibu yako. Tulia, tulia kwa Bwana, badili mikono. Maulana, asiye sitia anatazama dhiki.
Yusufu kawa kiongozi pale Misiri, kweli Bwana halali habadili mikono. Atatea